Majina naitwa Zuberi Ali Mbwawa. Maoni yangu ni kwamba baada ya Ramadhani tudumu na swala kama tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hilo ndio linaweza kutuepusha tusitoke tena katika misikiti. Lakini baada ya Ramadhani tukitoka tukarudi kwenye mambo tuliokuwa tukifanya awali, inakuwa Ramadhani haijatusaidia. Na tunakuwa kana kwamba tulikuwa tunaabudu mwezi wa Ramadhani, isipokuwa kama tunamwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu yuko muda wote. Maoni yangu ni haya. Mimi naitwa Juma Yasini. Mimi kwa maoni yangu nasema vijana tubadilike. Kama tulikuwa tunaingia kwenye nyumba ya ibada mwezi wa Ramadhani, inshallah tuendeleze kama tulivyokuwa kwa mwezi wa Ramadhani. Kwani dunia yenyewe tumkurudie Mwenyezi Mungu, tuendelee kufanya mema kama tulivyokuwa tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Inshallah. Majina naitwa Suleiman Daudi Mangasi. Nadhani kila kitu kinawezekana kwa vijana, kwa sababu kwa wakati huu hakuna aliyeshikiwa chochote katika kulazimishwa. Yaani kuna mifano ile hai kama mvuta sigara, hajavuta sigara mchana kutwa, anakuja anaanza kuivuta jioni. Manake kilichomfanya akawa na uoga wa kuivuta sigara mchana, basi aendelee nao kuto kuivuta kabisa. Na ndivyo hata katika ibada vivyo hivyo, kwamba kinachotufanya sasa tupo kwenye ibada, basi tuendelee na ibada, tusikengeuke tukarudi kwenye mambo ya mitaani. Na kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo. Majina anaitwa Saidi Mgapi. Mimi nafikiri ni vile vijana tunapenda kuishi kwa mazoea, sababu unakuta kijana ameshapita Ramadhani karibia 10. Ramadhani zote hizo alikuwa anafunga, na baada ya Ramadhani hakuna mabadiliko. Anafunga baada ya Ramadhani hakuna mabadiliko. Na hata hii ya sasa inapita, anajua tu kwamba Ramadhani naye atapita. Sio mipango ya Allah iko vipi. Inawezekana ikawa hii ndio Ramadhani yake ya mwisho kufunga, hajui. Tunaishi kwa matumaini, tunaishi kwa dhana ya kwamba Ramadhani zinatukutaga miaka yote na tusijue Mwenyezi Mungu anataka kutupigia nini. Inawezekana kijana mwenzangu, hii ikawa Ramadhani yako ya mwisho kwenye maisha yako, Mwenyezi Mungu akaamua kuchukua, ili hali ukiwa umetoka kufutiwa madhambi yako. Mimi ni wasii tu, hii Ramadhani iwe ni ya mwisho, iwe itakuja nyingine, iwe ni funzo. Haya mema ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu katika Ramadhani, haya madhambi ambayo tunapitia, tuendelee kuyasimenti kwa sala na toba. Miezi mingine nayo inaendelea, tuendelee na swala 5, tuwe tunaswali, tusio wazito. Unakuta kijana labda Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, unakuta tumejaa kweli, lakini baada ya hapo Ijumaa inayofuata baada ya Ramadhani kupita, safu 3, safu 2, safu 4. Kwa kweli vijana tuna haja ya kubadilika, na lazima tujifunie kwamba kitendo cha kuwa hizi Ramadhani zinatukuta ni bahati. Mwenyezi Mungu anatujalia, ni bahati. Kuna wenzetu tulikuwa nao walitamani Ramadhani hii wakute na haijawakuta. Hii ni mfano hai tu ambao Mwenyezi Mungu anapenda kutukuza sisi, na wakati mzuri wa kubadilika vijana ni huu, wakati wa kutubu. Ukiwa kijana ndio wakati mzuri. Utakuja kutubu ukiwa na umri gani? Utakuja kutubu hata kusubiri uweze. Mimi